Kenya Police Bullets baragosore na Ulinzi Starlets na Kibera Soccer Ladies watitoranea mona zite kispaksa se semifinal. Tukusuka kwa sivu minano vine ni kwa vinyantuko wa viko kosori kwa ritukuri jumapila sa National Super League wa Semulemba United baru wetu makariyo kwa nyonsa ni gori ya MSA ya muna Dimba Patriots MCF waka kumonta viga chigori nye ase ya mo Mombasa Stars waka nyonubu hui chigori vile ase noti na silibweti karabu igor redibo wanyantuko wa wiko Nairobi United gori ya MSA usa ase ligi FKF ni kwa minano vita tu vinyantuko wa viko kosori kwa sivu kwa rende kerene kabisa nkerekia mashameji dhabi ntunde ya menko kiana na gatano ase gurumo ya wanyantuko wa kwa nyonubu egoria ye masenote kwa tira somo osiru wa Austin Odhiambo.